Alright, karibu sana, karibuni sana once again into my channel. May God bless you, may God do you good. Thank you for your continued support. At least now we are heading to 2,000 subscribers. So continue subscribing and watching to my YouTube channel. So nawakaribisha tena. Hapa nimekuja tu dakika chache, sana. Ni kuhusu hii tu mawe ya interlocking blocks. Kuna watu wamekuwa kitaka kujua ukuta ya fencing, pila ya ndani inatengenezwa aje. So nimekuja hapa dakika chache, leo niko peke yangu, pamoja na my cameraman. So nimekuja ili niwaonyeshe hii pila venye imetengenezwa. Sasa hapa mahali tuko, hii ni plot ya quarter acre na imezingirwa na ukuta yote. Imezingirwa na ukuta. So hii ukuta it is very firm. So imetengenezwa tuna hii mawe interlocking blocks na hii ndio pila. Tutaonyesha pila kadhaa ambazo ziko kwa hii line sasa. Tutashinda tukizunguka yote plot yote. Maana huku already huku ni estate ya watu already wame rent hizi nyumba zote. Hizi ni estate ngapi? 1 2 3. Ni streams tatu zimejengwa na mawe interlocking blocks. Hizi ndizo nilikuwa nimeonyesha in my very first video. Kama unaweza kumbuka video yangu ya kwanza sana katika hii mambo ya interlocking blocks. So hii pila imekorogwa kutoka sasa, hii haihitaji chuma by the way. That is one advantage ya kujenga na hii mawe ya interlocking blocks. Ukijenga ukuta haihitaji chuma, hakuna chuma tunatumia. Maana hii pila sasa, na pila tu imetumika tu na hii mawe ya interlocking blocks. Hii pila ndio imetoka hivi. So hii pila ndio wanatumia ni kama chuma, wanaikoroga because these interlocking blocks ziko horo, ziko na mashimo pale juu. So wanaweka koroga kutoka pale juu hadi chini. Kisha hii mshipi ya chini kabisa, ile mshipi ya chini kabla ufikie hii mawe ya kwanza, pia hiyo uwanga wanaweka koroga yote. Juu sio lazima, unaweza weka koroga juu ama ukose kufunika. So unaweza funika ama ukose. Iti sio must ufunike. Maana sasa ukifunika hiyo mshipi ya juu tena itatumia simiti mingi. So hii pila tu ndio uwanga tu inatumia simiti, hii pila peke yake. Ni uwanga tu inawekwa koroga kutoka juu hadi chini. Na hiyo inafanya ukuta yako ikue very very strong. So hii pila sasa imetengenezwa hivyo. Sasa wenye walifanya hii fila, so hii tu unaona haikufanywa plaster. Hii ukuta haina plaster. Ni fila tu imewekwa. Hata kama sasa wenye naona walifanya hii finishing, haikufanywa finishing kabisa, lakini it's already complete. So hii ukuta iko firm kabisa. Okay? So imetengeneza hii pila hiyo na hii pila nyingine. My cameraman, so kuna hii pila ingine, hizo ni pila mbili, na ukienda ukiwa umepitia juu, sitaki uchukue gari ya wenyewe. So ukienda hiyo pila ya juu, unaona pale kuna pila zingine, pila kadhaa. Kuna pila kadhaa na ambazo ziko hapo. So hii plot ya 50 by 100 iko na pillars mingi sana. I think unaweza zungusha kamera hivyo, cameraman wangu, zungusha kamera hivyo waona hii kuta tu pillars. Na usichukue hiyo gari ya wenyewe. So hizo pila zote, unaona already hapa kuko na maembe iko hapa. So, my brothers and my sisters, even ndivyo advantage ya kutengeneza ukuta na hii mawe ya interlocking blocks. Haihitaji chuma, ni just these pillars. Na already hii pila ndio inaact kama chuma, juu inawekwa koroga. Kutoka pale juu koroga inaenda. So koroga imeanzia hapa, inaenda ikipanda, inajaa hadi pale juu. So hiyo ndio ni kama chuma ya hii ukuta. Na ndio maana umeona imewekwa pillars mingi sana. So haiwezi anguka hata ikirukiwa na nini, haiwezi anguka. Hii mawe ni ngumu hata kushinda ya darugo, ni ngumu sana. So the other thing ni kwamba hapa mahali tuko. Hii sasa hizi ni nyumba zingine zenye zilikuwa za kwanza. Sijui ama cameraman utazungusha tu. Waona tu hizo nyumba tu. Hivyo tu. Ni streams tatu. Hizo ni streams tatu already. Na zote zimejaa. Hizo ni nyumba za kukodisha zote, na zote zimejaa. Zote zimejaa. So Mungu akawabariki na akawatendee mambo makuu. Then engineer Eno ameniambia kwamba na ameniarifu ya kwamba ikiwa unataka kujenga ukuta kwa plot yako ya 50 by 100 pesa zako kulingana na ikiwa mchanga yako ni ready soil, ukiwa na about 400 to 500. Sasa hiyo ni including mpaka gate, kununua gate, either ni ya chuma unanunua. Ukiwa na around 400 to 500,000, including labor na kila kitu na material, 400 to 500,000, ukuta ya 50 by 100,
ukitengeneza ukuta ukiwa na 1000 kutoka 400 hadi 500 hiyo ime include labor ime include hata ime include mpaka gate hiyo yote. So this is the thing, na hii ndio ukuta. Nimekuja tu kuwaelezea kuhusu hii ukuta ya kwamba haihitaji chuma, ni hizi pillars peke yake, na pillars zinakorogewa kutoka juu hadi chini, na pia mshipi ya chini wanakoroga ili ikue. Then another, the last advantage ni kwamba hii mawe ni pana, ni pana kabisa. So the more iko pana, the more inakuwa firm pale chini, eh, inakuwa firm pale chini, so inakalia vizuri. Na mtu aliniambianga ya kwanza ya kwamba rori na ambayo ni ya miguu nne peke yake, atini moja hiyo inaweza anguka haraka ikiwa imebeba uzito, lakini ile rori na ambayo ime iko na miguu mbili nyuma na mbili nyuma, hiyo haiwezi anguka haraka. Maana ama ile rori ambayo iko na miguu mingi haiwezi anguka sana. So hii diameter ukiona ni kubwa, ni kubwa kabisa. So ukuta yako inalalia vizuri na inakuwa ni ukuta strong. So continue subscribing. And the last thing na ambayo nataka kuwasihi, juu sasa hii mawe ya interlocking blocks imekuwa so much demanding, lakini bado huku wanatengeneza, huku Nyeri Gatito bado wanatengeneza. So ikiwa uko hapo na uko able, you are very able kununua machine ya mixer, mixer ni ile ya kukoroga, hiyo ya kukoroga, uko able, uko hapo, uko katika county fulani, mimi maombi yangu na ndoto yangu ni kwamba nikiwa kama Pastor Jidrev ni kwamba tuende almost every county, tukue tuko na site kila county. So ikiwa uko hapo na uko ready and you have been following my channel, na uko ready na uko able, kwa sababu sio wote wako able, uko able kununua hiyo mixer na hizo molds, hizo mikebe za kutengeneza hii mawe, just hit into my inbox, nitumie ujumbe hapo kwa my YouTube channel, nitakujibu, ama unipigia namba yangu ya simu ili tujue na tupangane wenye unaweza nunua hiyo mixer, wenye unaweza nunua hizo molds, kisha akina Enoch na wao wakuje, hata mimi nitakuja, tufundishe vijana wa hiyo mji wenu kutengeneza hii mawe, na utakuwa katika pesa. Juu sasa hii mawe watu wengi wanapiga kutoka Nakuru, kutoka wapi, kutoka Murang'a, na mawe kwenye iko saa hii, ile zile site na ambazo najua mawe iko ni huku Nyeri, Kikuyu, na pia pande ya Birika ni nakule Kajiado. Hizo site tatu hizo ndizo mimi nimetembea. So na tunahitaji watu wengi kutoka county mingi mkuje, wenye wako hebo kununua hizi mixer, wenye wako hebo kununua hizi molds, watengeneza na waanzie hii project ya kujenga mawe. So hii ndio hiyo ukuta yenye nilikuwa nimekuja kuonyesha very briefly. So Mungu awabariki, watendee mema. So nitamalizia tu kwa kuonyesha sasa ikiwa vizuri, karibu na mtapata kubarikiwa. So continue subscribing to my YouTube channel, na you continue watching and God bless you. Shalom, shalom. So nitabarizia tu kwa kuonyesha venye ukuta iko.